Kumbe mademu M-pesa anakuwa poa namna hiyo. Huu demu lazima leo nimkadie. Lazima leo atajua kuna mtu ameingia. Ah, niaje dada. Safi. Ah. Naweza toa pesa? Shingapi? Ah, kitu kama 30k hivi nataka kutoa. Yeah. Hello? Hey, niambie. Wewe sikiza, nimekuambia hivi eh. Unaona hiyo mizigo? Hiyo mizigo mimi ndo ninakuja kuclear mwenyewe hapo. Achana, alafu hiyo gari vipi umetengeneza? Unajua kesho hiyo ndo nataka nitoke nayo out. Hiyo pesa acha kabisa, achana na hiyo pesa kabisa. Eh, achana nayo. Ah, ni sawa. Ah, ni aje. Ah, sorry. Sasa tunaweza endelea. Umesema shingapi? Ah, kitu kama 30k. Okay. Yeah. Na betri yako? Ah, betri yangu. Ah, poa, nitakuja kutoa siku nyingine.